Kuna story nataka tuzungumzie. All right. Now, it's very important. Yeah? Mm-hmm. He, first of all, over the weekend, there was a very sad accident. We lost 12 people. Unakumbuka ile accident ambayo ilifanyika pale Nithi Bridge. Yeah. Ikawa watu 12 papo hapo. Now, if you didn't know, it was a group of 18 single mothers. Ah. All right? And pale, their dream was shattered. Gafla. Evil. All right. So these 18 single mothers wanatoka maeneo ya Ongata Rongai. So what they've done, wamekuja pamoja kama single mothers na Mungu ailaze roho yao mahali pema peponi. But I really love what they did kwa sababu that is what is happening in Kenya right now. Wamekuja pamoja kama single mothers, wakasema tutajikuza kibiashara. In fact, walikuwa naenda nyumbani kupata blessings kwa wazazi kwa sababu kuna mmoja wao alikuwa ameingia katika biashara na wamekuwa kimsupport. That is the power of coming together. Now they've come together as 18 single mothers. All right. So I was having a conversation jana na marafiki zangu tu tumetulia sehemu tunazungumza. Na kiukweli Kenya hii kumekuwa na uongezeko wa single mothers. All right. Imefika point mpaka they even coming together to support each other. Kwa sababu single mothers wamekuwa wengi sana. Now we were having an argument vitu ambavyo inasababisha mama kuwa single mother. Why should she be a single mother by the way? Na vitu ni vingi but we came to realize ni kwa sababu wanaume wengi wamekuwa wazembe na wamekuwa na tabia ya kutokusaidia mama. Imefika point ladies wamesema, you know what, hatutaombaomba pesa sisi, hatutalazimisha usaidie watoto wako, tutakuja pamoja tushikane na tuinuane. That is amazing. But sasa mimi nashangaa, mbona wanaume wana behave hivi? Imagine it's not about men kukua wazembe. Iyo increment ya kwamba kuna a lot of single mothers. Na as I sema, iko both ways. What do you mean dunia ways? Ya sasa, kwanza. Do you think a mother would want to be single? Yes. No, what yes. Do you, what do you yes. Mean yes? Yes, I can tell you for free. Oh my God. Wengi, hawapendi, watu wengi, hawapendi ile mshikamano kwamba tulia hapa, usiende hivi, usifanye hivi. Kila mtu anataka kuwa peke yake. Kwamba akitaka kwa vana ni chama chake anaini. Unaona kama hao, rest in peace, wenye walipoteza maisha. Anataka shughuli kama hizo. Wakisema tunaenda zetu Meru, anaenda. Lakini akiwa na bwana, atambiwaje, tulia, hakuna safari yoyote. Akisema anataka kwenda Dunda, anaenda. Akisema anataka mimi ni sasa kila mtu anataka ile kukuwa na freedom yake. Aye. For sure most of inakuwa ni kichwa ngumu. Hebu nikuulize, what you trying to say atakuwa single mothers wengi ni kujitakia. Wengi ni vitu ngumu. My own confession. Yes, I have met 3 ladies. Yes, okay. Sir. Wote wakanambia, okay, we don't want to be in a relationship with you. Yes, no. Mimi, I just need when, your kid, we are done. Pano wanakuambia. No. Imagine. Mimi nataka mtoto wako tu. Bas. Na mimi sita kusumbua. Kweli. Imagine, wengi, unaweza ipima, ukasema, oh, wanaume ndio ni wazembe, wataki kushughulikia, wataki kuoa. Wataki kujukumika kabisa wanaume. Squeeze, most ladies wa squeeze. Hawapendi ile kwamba, amewekewa vikwazo na mtu kwamba wewe unataka kuwa na freedom. Freedom ajifanyie mambo yake peke yake. So. Nobody hakuna mwanadada anafurahia kulea mtoto peke yake. Wamekuwa tuseme wamewezeshwa kidogo. Ana kijibiashara chake, ana saluni yake. Ama ana kibanda chake cha nini pale. Hataki mambo ya mume sana. Kabisa. No. Anataka tu atulie ale mtoto. Hatuwezi kataa pia. We have some irresponsible men out here. Of course, lakini sio some, a lot of irresponsible so men. Wenye wanarukaga mimba kabisa. Wanakaa na hata hawajui mtoto anakula nini. Kapsa. Hawana mimi nitazungumzia kwangu. Dadangu nisamee. Lakini hivyo ndio inafanyika. Wapo, men do not even care. Hawajui mtoto anakula nini. Chris, again, not all men. Most men. Not all men. I am 100% sure there's no lady who would want to raise a child alone. Hamna hata mmoja. Kenya hii, dunia hii. Haji sasa. Wako. Imagine this. Wako tena sana. Nyi mkisema ati nikujitakia. Ni sugar boy yenye amekwambia. No. Saizi awataki independent women. Yes. Hawataki mambo ya kufungwa. Mimi leo nikiamua bana nitafanya hivi. I want to do my own things. No. Sitaki mwanaume. Yeye anataka saa 6 usiku. Saba usiku ako TikTok yake live kabisa. Wewe unamwambia zima la zima naelewa ya nini? Alafu najua vile umesema sugar kama anatengeneza pesa yake. What do I need a man for? For sure anakuambia kama ni a man atachukua tu for some time. Ile tu amalize Nairobi amu zake. Bwana mbona tuzungumze na Mate ili hali wino upo
nataka niulize hivi. Kama wewe ni mtoto, you're a single mom. Na unatusikiza sasa hivi. Ningependa you just, hata sio lazima useme jina lako. Hebu let me know why you're a single mom. Is it yule mwanaume ajukumiki ama you just wanna be single? Api ya tusiwatoe nje wazee. Kama wewe ni mzee and maybe uko na any single fathers And why are you a single mom? Is it mwanaume alikataa kujukumika ama ni wewe you just wanna be single? Na wewe kama pia ni mwanaume wache pia ongee. Ushawahi kupatana na mtoto wa kike na akakwambia tu jamani mimi na wewe ni hali tu ya siku mbili tatu. Kuna ujumbe wenu. Napata mtoto. Kuna ujumbe wenu hapa. Ujumbe upi huo? Huu natoka kwa Ani tena bado. Anasema Sugar Boy na Chris. Yes. Kuwa single mother sio kujitakia. There are men out here wanapachika mimba na wanaruka kwanza ma celebrity. That is what I'm talking about. Kwanza ma celebrity. That is what I'm talking about. Usinifanye nitaje majina. Taja. Taja. Taja, kwani iko nini? That is exactly what I'm talking about. Imagine. Hebu tuone namba yangu.